Bana, hebu naomba nikuulize swali moja hapo, au sio bana? Kuna video yako inaitwa Chap Chap Twende imetoka hivi juzi kati. Ndio. Ulifikiria nini mpaka kwa kuandika nyimbo kama hiyo? Ile nyimbo nilifikiria mbali sana. Ndio. Maana kuna mistari bazi. Ndio. Ambayo ilishatokeaga enzi hizo, yani watu wakiwa wanasoma sekondari. Ndio. Kwa hiyo watu tulikuwa tunasoma sekondari. Ndio. Kuna kitu kama hicho. Nilikuwa katikati. Sasa, ehe. Pindikile watu tuko sekondari. Ndio. Kitu kama hivyo tuliviona. Kwa maana nilikwambia pale katika ule mstari anakwambia toka zamani. Ndio. Kata mtoto kidumu fagio mkononi, akisahau kidumu anarudishwa nyumbani. Hiyo ilishamtokeaga hata mimi. Na ni shule gani ambapo ulikuwa unafanya tabia kama hizo labda? Ni shule zote za kata, sijasema ni shule gani, maana hata mimi sitakwambia ni shule gani ambapo nimesomea. Ah, jina Kapuni. Jina tunaweka Kapuni. Sawa. Lakini hivyo yani. Yeah. Ndio. Basi ya mna noma? Ina noma. Freshi kama vipi? Mina waambia shoutout wana waingie YouTube waandike RR. Yeah. FT Alawi Sony wataona ma new video. Poa, basi unaonaje kama mtu akitaka kufanya nyimbo na wewe? Ni tunaongea. Naongea. Kwa hiyo kuna management ambayo inaweza ikasupport, utakuja utaonyesha kazi. Sasa tunafanya kazi, tunapokea vijana, tunafanya kazi. Labda unatamani labda ungefanya kazi na msanii gani vile? Kwa sasa hivi bwana, mimi ningetaka hata nitoe na Mr. Blue. Basi poa, kama vipi tutamtafuta Kabai, sawa sio bwana? Tutabonga naye master. Shout out to my man. Yeah, ni thanks the Don kwenye harakati za kipindi kama hizi. Basi safi. Safi. Wewe ukali.